pole na kwa sababu ya makosa yako karibu nipoteze uhai. Pole? Pole na kwa ajili yako sasa biko yojiuguza. Baba, pole. Sitarudia tena. Yatena. Unisikize vizuri. Kuanzia leo utaenda tafuta kazi na uweze kujitegemea. Habari Selina. Pole. Pole kwa kukushuku, lakini akili yangu, mawazo yangu yote yanakulenga wewe. Tunaweza ndoka rumi yako ili tutuhakikishe kuna kitu tunatuficha. Rosette. Hapana, Rosette, tendelea, sawa. Since I was 16. Now you're here, lucky to much, from the food to the cake, the lights, everything. Nafurahi kuwa mtu detailed kama wewe is getting into Nelson's life. So Nelson atakuwa hivi, kisha mimi nitakuwa hivi. Alikuja kufanya nini? Alikuja kwa sababu najua Rosette alikosea nilipokushuku. Lakini najua hizi kufanya hivyo. Tafadhali usimtafutie Rosette lawama. So I was thinking the flowers to go around this way and also maybe around the table. Nelson Rafiki, our Nelson ambaye ni ex wa wife wangu. Naongea na mtu ambaye anahitaji msaada wako. Nataka ongea na Selina. Naomba mueleze kuwa aache kuwa hostile kwa Rosette. Rosette na feel threatened. Ushajiuliza mbona Rosette na kuwa threatened?
Mbona Selena afanya hivyo? Cut to the chase. Pengine Rosette anafikiria bado nampenda Selena. Nelson, naona bado nampenda Selena. Bado kidogo tu ujipate kwa shida kubwa zaidi yangu. Wait and see.